Corentina as a hooted at the AVC at the key. What's your new Kuya Gora one? Amen. On a quarry ham with Wakamogima. That in the mood will never end. You have enough to it. Who hold a little like a year amount of margins? What I was using at it was a good piece of papi and the many for you, Pamoka. And I never even knew. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni alikuwa mtu mvupi, okay, hakufaulu. Hivyo alitangulia bio, akaenda bio. Kapanda juu ya mti ili kumuona Yesu. Sasa sababu ya uvupi, sababu ile maisha bao anapitia Sakayo wakati huo. Maana inasema ya kwamba aliposikia Yesu anapita, Yesu wa Nazareti, hapa inakuwa kana jawabu ya wengi. Hapa yako na sifa kubwa. Aliponya, aliponya Bartimayo, aliponya huyo Yesu alieta huko akafufua mtu akina Lazaro. Niposikia hivi wakajua ufupi wangu umepata jawabu. Maandiko inasema ya kwamba alikimbia, hakukaa kwake tu ama hakukaa mahali alizoea. Alikimbia kwenda kumuona Yesu. Haleluya. Kwa hivyo alikimbia kwenda kumtafuta Jehova. Uvupi wake hakukaa nao kwa nyumba aseme Jehova ni yako jiguirana. Torewa au ni wa Kristiano mahitanije. Watu wa Mungu za wamia kuokoka na kujazwa na roho na kuongea na dimi na kustafusiri. Mausira ya maoro ni makerehe ule mwepu. Tayo sio kuko lituhiro ni majisai. Bwana asifiwe. Kuna watu Mungu hutafutwa. Tunaokokaga tutafute Jehova. Tunaokokaga tuende bio kwake, tuende bio katika hali ya kazi yake. Tuende ushirika bio, tuende mahali tunahitaji bio. Ni sababu mahali nasikia anakutanisha watu, hapo mahali lazima patikane kabla hiyo ibada ishe. Haleluya. Sisi tunakuaga na mambo mingi ya kufanya tu hizo saa 8, lakini tunahitaji Mungu. Tuko na mauvupi. Ona nini kwa na mambo yetu kwa moyo na tuko na mambo yetu huji ya dori hiyo. Tumaona mwakuwe maigemo na tuko mtu naka natu nate. Nene yo. Kwa inema ya kikokoni mime ahu waki nyahu nehau. Hata Mungu anakutere mukia ukiwa hapo. Lakini ukienda tufukua tuvitabu tuwa maisha. Unakuta ufupi ni mwiki. Mwana ahu jema kikadwe liberansi mena power mwe zi ya ti. Hey. Mwana zibibe. Alikibia bio diwa mwane Yesu. Kwa maana alikuwa okay, kwa maana alikuwa apitia hapo. Basi kwa hivyo lazima uwe mtu wa kujua Yesu anapitia wapi. Lazima ujue Yesu anapitiaga wapi. Lazima ujue hata sada unaendaka chachi gani. Kuna Yesu chachi hajui. Unajua Petro aliambiwa I will build a church over you. Akiambiwa na Yesu hivyo kanisa zilikuwa zimesumbuka dunia. Lakini akaambiwa I will build a church over you Petro which will not be shaken. Kwa hivyo ukua hii dunia, ni lazima ujiulize kanisa yenu mnakuwaga na Yesu. Kama hakuna Yesu, nyinyi ni chakula ya setani na mtakuliwa. Setani anakujaga. Ukiona kuna kanisa unasikia kama mwaka mzima imekufa watu ile. Na wote wakizikwa, tunaambiwa kwamba Yesu amewapenda. Sasa Yesu akipenda referee jiroga aniweke baba huku. We, kama Yesu Yesu anipende ati afanye nikuve. Haleluya. Siku hizi lazima mtu aelewe anaenda chachi gani. Chachi ni mara pili duniani. Kuna rukuom chachi. Rukuom chachi ni mahali Mungu atembeagi na haogeagi. Hata akitaka kuogea. Kuna wakati kanisa zingine huwa sinalikia sande fulani kwa mwaka. Paulo anasikia pale nyuma mtu amesema, anataka kuogea na lugha ya biguni. Anakibizwa bio. Nani huyo? Hatutakagi hivyo huku. Akuje ofisi ya batale na wazee. Kai. Jehova ni yewe sere teno. Akuna ni roikafu. Aungo kero. Mutumia na aketode kumeja gana ukoso kukosa. Unajua watu wana siviki hiyo nyibo. Devi yaga. Deve ini waro. Niho yaga. Magataba magataba. Lele kiyo siwa roho. Akitara muka. Hey. Hey. Kulidia! Nani huyo? Nani huyo? Tutakagi hiyo. Na baile kama unaendaka kanisa yenye hiyo kiyabu ina lugha ya biguni, hamufuzangu kuoba na lugha ya biguni, hakuna vipaa vinafanya kazi, wewe olete yoko ora biu. Tano joke wole tenewe. Wole tenewe. Wewe si musalimie mwabie, wewe ulipotea kitabo.
Ukienda kanisa yenye hakuna miujiza, yenye Mungu haongei kupitia wale washirika wako kule ndani. Pia wetera mturio sejie, usejio nu. Utapandishwa na nani na wazee hawataweza? Haleluya! Mzee hiyo ni baba anataka chachi gani? Simuulize anataka chachi gani. Haleluya! Hiyo chachi yenu kuna mtu ametoa ushuhuda kutoka Januari wa kupona. Nilikuja huku nikiwa na answers, nilikapona. Nilikuja huku nikiwa na hiyo nikapona. Nilikuja huku mtoto wangu akiwa kiwete, alirudi sawa. Ukisikia kanisa yenye na sipigi ushuhuda, siupigi huu. Lakini huu lazima tuende tukikua. Kuna watu wakiabua toa ushuhuda mahali, shika kama huwa makanisani. Hiyo ushuhuda ikikosa kabisa, unasikia mtu mmoja amejitoa. Na anasema mnakosa kuamka mtoe ushuhuda, hamjui kuamka ni muujiza. Hata kubomoa, sikatai ni muujiza. Kubomoa, fanya yote, lakini kuna kugrow. Watu waliona sukari, wanamuona huyu Yesu mwenye anaponya. Watu waliona pressure, watu walio hospitali, watu walio mwisho na njia nyingi. Amazing Jesus in that church. And tomorrow I am in Ushirika TV kuambia watu wa Kenya wote hivi, kanisa yote yenye vipaa zifanyizwe kazi, na sio tu za pasta. Hizo kanisa haiwezi saidia mtu, hiyo sababu mazizi ni mingi katika kila mahali. Haleluya. Hoi, watu ni wagonjwa, watu ni wavupi. Haleluya. Na hiyo kuna kanisa yote ya roho ni huru kwa siari. Na huyu Emmanuel ana huru mno nea. Na todera huru ni kiroho. Bwana asifiwe. Amen. Kuna kitu inaulizwa. Ni sababu pale ndani kuna kitu, kuna kitu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikimbia sana, alienda bio akamuone Yesu. Tena sio kitangira Yesu tikana. Bwana simzamia mwambie kimbia na kwa Yesu wachana na watu. Mimi siwezi kaa kanisa watu, watu wengine wanakufa kila mwaka na watu sita. Uko na kwa nwe next. You are the next. Haleluya. Bwana asifiwe. Unakaa kwa kanisa na gari yako inanoku pole pole hapo. Naika tirani huko wapi ndio? Sina yaro gile no radi kanisa. Kanisa yeye kwa dawa tena naro bidume. Sasa hiyo kanda yao ni hota na kanda. Urogero wa gari yo hoi jini saitani ubutiro kimehoro harage hau. Bwana asifiwe. Nataka kusema namna gani? Zakayo alipojua kona uvupi alitokea na akakimbia kwenda kumuona Yesu. Wakati watu watajua Yesu ndiye akona jawabu, maisha itabadilika. Haleluya! Wakati boma sitajua ni Yesu akona jawabu, boma sitabadilika. Haleluya! Watu watainuliwa, watu wataenda bali. Na nimesema hivi, kama uko kanisa yenye hayo gangu na ruga ya biguni, watu wavuzi kuomba nayo. Hakuna manabii ndani, hakuna wakutafusiri, hakuna miujiza. Wewe huku wa mchachi. Sure. Na leo ndago teko menya gode iroku. Haleluya. Kuna ingine inaitwa church, inaitwa wadidua, inasomaga neno. Alafu watu wanaitwa hapa mbele. Sio wanatembea. Aliye na pepo inaende kipiga duru. Bwana asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Haleluya. Amen. Leo sio kinyo na Yesu mmoja. Tamwele ndio mwele na Yesu mmoja. Uzalimie mwambie leo unaona Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Muoneze kwa maana alikuwa anapitia hapo. Basi Yesu alipofika mahara pale, aliangalia juu akamwambia Zakayo, shuka upesi. Shuka upesi. Na hii ndio shida ya mfalme wa Kenya saa hii tunaongea. Angalia saa hii mfalme wa nchi yetu ya Kenya. Haleluya. Hii mambo anapitishia Kenya ni ya kwamba ufalme kwake nyumbani hata iona tena. Hoi! Ameambiwa ashuke muda mrefu sana. Kuzuka ni kulisaini. Haleluya. Amen. Nenda aone gai na atorie gai wake ono gode kuthina bero thamaki. Tuna kikwe maudu akita akihitiria mwathani Zakayo. Zakayo uyu mwega no wa Kenya na tureire itango. Pero si ogio wa Kenya na ratuligithia tamwe ndi mwene ratuligithia ratuligithia wegio mwire wa Kenya na ratuligithia Kenya na ratuligithia wa Kenya anatikana ashuke sababu alipo chaguliwa na akaingia kwa kiti. Jehova alimpa vifaa ya bunge,
Na alikuwa akiingia pale apitize mswada, mswada tatu tu. Tatu tu. Haraka haraka ndio Kenya iwe sawa. Number 1. Mtu ameiba mali ya umma. Na mtu abaye anaweza fikiria kuiba. Haleluya. Amen. Mtu ameiba na mtu anaweza iba hapo wakianzia serikali yake. Saa hii Ruto anavaa kuwa amenyonga watu 10. Tena soko goita, tena soko goita. Hata ndiye amekuja kusema juzi, na ajui hapo anajua ni yeye anajiapia. Mambo ni mata. Matatu. Haleluya, si alisema hivyo? Alikuwa apitize hiyo. Mtu akiiba Kenya mali ya umma na wote wameiba warudishe. Haleluya. Amen. Na watu wapitishiwe shida ama uchungu. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hiyo kitu kingine ni kukata mishahara. Mishahara yote ilikuwa ikatwa irudi chini. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo yote hajafanya. Yote hajafanya. Safari ndio amekuwa nazo nyingi za hapa na pale zenye hazijasaidia zakaya. Jambo imekuwa na juba ya nchi ya Kenya. Bwana asibiwe. Anapanda hizi za wenyewe badala apande amuone Yesu. Na ametembea mtu, ametembea. Haya ametembea. Na bado hajamuona Yesu. Ambapo Yesu wa Kenya anafuta tafuta makanisani kwenye alitoa ufalme. Bwana Yesu asibiwe. Amen. Haleluya. Amen. Aliambiwa na Yohana na Yesu mwenyewe shuka upe. Shuka tu angalia, shuka tu upesi. Na hii jambo ingine ya tatu ni LGBTQ. Hiyo wachana finance bill. Finance bill ilikuwa ile kitu ni kama kurusha mawe mahali kuna paa. Via. Uko nani haki budo pa. Finance bill si mambo mbele ya Mungu. Mambo ni matatu. Tena hivyo mambo imekuwa matatu. Kutopitiza mshahara watu wanyongwe Kenya wakiipa mali ya umma. Haleluya. Ngoza kurejesha hiyo ingine ni mambo na mishahara irudishwe chini. Haleluya. Na hiyo ingine ambazo ni LGBTQ. Hiyo ndio inasema Zakayo sababu ndakosa kusuka kwa uzuri. Niende mwanza ni kusukizia ukia hina. Na ndarasu kidio kia wego. Une Zakayo muruto ndru miadele gile iguru. Tero choki akira gile. Zimusalimia mwabie si amekataa na wewe atazukizwa cha nguvu kama vilaoni. Bwana asifiwe. Shuka upesi maana leo ni lazima nishide nyumbani mwako. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Huyu Zakayo tuko naye Kenya zimu nzuri. Sababu kutoka hii mambo yasemekane yashuke ake alikuwa shuka kitabu sana. Bwana asifiwe. Amen. Na hata nyinyi mkiwa wa Kristiano mjue hivi kama wa Kristiano hapa mshike. Wa Kristiano wengi naonaka spiritually wakihubiriwa wakisifu fanya mambo akisoma neno hata wengine ukiwapea nafasi wahubiri wanahubiri kabisa lakini wa Kristiano wengi wajiwagi wakati wa kushuka hajiwagi wakati wa kupanda tukoroko na asirika amwe pande si alidi mondo ni mokuhe ena mokuhe tafote bae no dalere ya dastat mudo kwa na mabupi megi. Lakini anatoroka chache akisema hatumsaidi. Sakao harate hiyo ni kanisa ka ni Yesu. Yesu. Tuo joki kanisa au teyo hii ni kanisa ni tena mwa kanisa. Unajua hiyo chati mtu azaidi yagwi, hazaidi yagwi. Oh, hapa si mambo na kusaidiwa sana. Hapa ni mambo na kujua Yesu anapitia wapi. Haleluya. Hata ukienda chati ukuta siku moja kuna msaada fulani, hata sisi tumeipeana nguo. Tumekuwa na mambo tunasaidia na nayo lakini hiyo mambo huku inakujaga inakata ndio kujulikana akili wa watu wa mikata ni akina nani. Imanoni kwa uko anemega tende mwenere kaka. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kapo ashuke upezi. Wakati mmeinukiana na bwana yako kunaenda gaje kwa nyumba. Unajua boma nyingi huwa zinaharibika sababu unakuta bibi anainuka. Kuna mabibi wa kuinuka. Naye bwana ni yule amezaliwa kwa kuinuka. Kwao watu hutekaga rujira tiriri pasta. Kwa kina bwana hawaguzikagi. Hawashukagi hao. Kwa kina bibi. Watajua hakuna kushuka. Goja ni wabia kitu poja abujuri mwagunu wa roho. Uli mungu enu wa roho kuna mali tunajivanyanga. Wajiga diyo tudumisha magozikini. Kuna mali huwa tunanyenyekea sana. Atakama tuko na mabuta.
Bwana asifiwe. Amen. Jana nilipatana na mzee fulani akaniambia venye bibi yake amekuwa kimutusi. Nikamwambia wewe hujatusiwa. Naweza gani kuruma na huu. Si mzalimia mwambie kuna tukana nago. Eh, ndio kama akamwambia ati umetukanwa. Aje. Ee kutukanwa. Sasa unafanya ukode. Unafanya ukisikia usikisikia kama mimi kusikia natukanana ni maneno yenye wewe umefika mapema kwa nyumba. Kuna maneno yenye alikuwa oge. Ukafika nyumbani mapema ukakuta. Kuna maneno lazima mama oge ndio. Ni maneno mangapi? Nimesemekana kali mangapi? Eh? Hiyo maneno mabaya lazima oge. Na unakuta amebakiza 500. Eh? Sio 500 itamwagiriwa nani? Naweza niwaambia tu mgunu wa roho mchukaji wanadhalili kudelipa watu ni mchezo. Kushika mama hivi umudelipe mama chat mmoja tu sio wawili. Umudelipe akaye kama Mungu. Akose kuitana majina mpaka ya domestic animal. It's not a joke. Simu akamoja. So ugeone kwa nasi kama maruma na adhuri yao. Ni kwa tano sio kile maruma na ga. Mimi najua kuna washirika hutusiana mabofu kwa maboma zao. Mimi najuaga tuliko na mama ambao hutusiana. Na nani anafika kanisa na matije kionyo? Tuna wale masakao endele kusi. Ndio. Abu uje yeye baba na berekana kaji na bwana yake. Je, ana hata umuze yako hapa. Baba Jerry, nataka uniambie mpaka hapo mmefika na Herod da hamujai inuana. Hey! Oh, mnaisiki tu na chapo micheko na sikuna wakati watu inu kuna maani mtu anajikuta akiwa juu. Na wakati mwingine si kwa uzuri. Haleluya. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Unajua kuna bibi kutoka aorewe hajai kubali pesa ni kutafuto inatafutako. Akiolewa alikuwa najua ni kukula. Jurizo kia kihike silaka yate. Hata pekine ulitakanyo na mume wako, protiko kiabuni enu ni yao, gari tano kithurai. Pekine ulitakanyo watakanyo sababu uliorewa njia chachi. Sasa ukaendo kakuta. Sasa ulitakanywa 10 years ago, 5 years ago, ono mothi uyu turaga na nwahe miri. Tayo sio gene utikana na usakayo we. Uachane na usakayo wale wengi. Sasa uwaombe, uwashikirie ni sababu Yesu wako pale asofu na mambo. Bwana asifiwe. Nimesema hivi unaweza kuwa na mzee anapendwa na tusichana kwa na pepo ya wamama. Unajua kuna mzee anaweza oa wewe lakini hapa na pepo ya kupendwa. Eni. Kila mahali anaenda anapendwa, kila mahali anaenda anapendwa. Ni ibada utamuinulia kukwama na wewe. Sure. Eni, kuna hiyo damu. Unadhani Daudi ndio awe mabibi wake ndio akuwe mtu wa mabibi wengi ilikuwa rahisi. Si ilikuwa ni damu. Hai damu aliachia Suleiman. Wanaweza sivive. Hiyo ni ufupi mtu wa Mungu inafaa maombi. Haleluya. Na Yesu aitwe. Wanaweza sivive. Ukiwa mama, jiwaka wakati uko juu wakati mwingine si vizuri shuka. Mzee akipanda wewe shuka. Na lazima uwe na mzee pia umuombe ndio na wewe kama mama ukipanda mzee nawe awe chini. Shuka. Mama akipanda wewe kuwa chini. Ukiwa juu kama hajui kushuka wewe kaeni chini wawili. Nasema hivi, mmoja ako juu, wewe usiinuke umkute huko. Kama ni kutuziana mtu anatuziana naye utuziane. Jiga hii una akili. You are here just for the sake. Mokali gebo. Tae tiria jira ke kuhikira. Una wenda ziana inyore na kuwatia. Haleluya. Shakara aliambiwa wewe usizuka hivyo unafikiria, shuka upe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati wa kuwa juu, ifika wakati wa kushuka mtu anakubariki kushuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mama kwa proti, amemwaga maji kwa na maugali hapo kwa mlango. Sasa utashinda hapo. Unajua kuna mama anaweza kuwa na hivyo amwage maji ya maugali na mmekoa hapo. Katoto kake kakuni hapo na hataki kuondoa. Mtu wa Mungu mwema anaendaga natafuta tisho, anachukua hiyo anaona. Anaenda natupa.
unamuonyesha mwenye mtoto kufanya vizuri. Eh? Wanaweza sivivi. Ukikuta hiyo maugari maugari, wewe pagusa akiona na unyamaze. Babu kuna mama wengine wakikosewa na wengine. Nimegojea mama Kamau. Eh. Abe mama tire agimato. Ajoi mikono yumagi ugali bure. Na anafanya hivi anasema, "Ngoja aingie nini? Nini mnaniambia watu wapo? Ngoja aingie." Ai, ai. Ikiya kwa mlango. Wewe umeingia kwa mlango, toka na huku nje. Mtoto wako utajua venye utamnunulia kama pampa. Amekunia pale mara mbili, na unaanza shughuli ya kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niulize hiyo nipa napeleka na ngaji na watu wa roti yao. Ukikosea unafanyaga nini? Ni kuenda juu na kushuka hakuna. Haleluya. Amen. Sasa hivi tunaongea hivi, Kenya imeharibiwa na mtu fulani kutoshuka. Na sasa mahali tumefika atashuka chakunu. Pero sio kinu aliharuka. Si amekataa, zibuti mtu dhili mtakatwa. Unajua mtu kikatwa ni hivyo. Mtu kikatwa ni kusema makao ikiharibiwa. Makao tu. Ataenda nyumbani pengine wapi? Makao tu. Sasa juzi nimeona Firauni anaenda na gari bila bendera na nini. Hiyo ni kuambiwa na ambiwa na Mungu atuko pamoja. Wanaweza siviwe. Shuka upe? Upesi. Na kitu kingine niwaambie, si kuinuliwa kwote kuzuri. Usisubue Pastor Jeroge kanisani unisubue. Na unajua nisubua. Hata hivyo nakuambiaga wewe unasubua kama mchungaji sana. Yaani ufanye mchungaji akae kwa maombi analia usiku sababu yako hataki kukufukuza chachi ndio asiwe na rahama bikuni. He, unamsubua. Alafu inaweza kutokea karibia ati ni chachi inapewa. Na unawekelewa mikono. Mtu akaimu yeye unalia unaiga Roma kwa nini bego nini bego. Mimi niko na uwezo wa kutengeneza ibada na ikamilike. Lakini wewe unaenda kuvuna nini umepata kizuri? Mtu asemekana ni mbaya nchi mzima, asemekana ni mbaya hata foma, atuambie ni mbaya. Sasa unajua mtu mbaya na ameishi kuwa mbaya, sasa hii ameandika yeye na kuaga mbaya. Au kama ni rais mwingine anafaa kuwa ameshuka tayari. Lakini huyu ni Firauni, kifua ni kigumu, roho ni gumu. Urazima apelekwe yule DC. Na atafika. Tena ni baada atafika. Atafika. Bana zasivive. Lazima watu wao wakushuka wakati mwingi. Unashuka. Gari unanyenyekea Mungu anaonekana. Unanyenyekea Mungu anaonekana. Hivyo sababu there is God in heaven. Bwana Yesu asivive. Amen. Bwana Yesu asivive. Amen. Hata kuna wengine huvutwa kazi na jeza Mungu kabisa. Kuna wakati jambo linaweza kuja uvutwe kazi. Na ukivutwa kazi una mengi ni kushuka. Yaani mtu anashukizwa kwa nini chalende mabona kazi? Kazi unaweza kuna mambo mengi sana inaweza sababisha mtu ashuke katika hali ya kazi. Na baba wangu pigia kwanza kama hii roho Mungu anaongea, lakini kuna kitu anakuambia na usiki. Kuna wakati unafikaga na kuonyesha hii kazi hata utafanya. Bwana asivive. Amen. Kitu kingine kinafanyaga mtu apoteze kazi ni ukienda mahali ababu ulijipeleka wewe bila kuomba Mungu vizuri na kuinua maibada vyema, ujikute umeingia mahali ambapo umejichagulia wewe. Sababu mtu wote wa roho anafaa kuenda mahali anaongozwa na Jehova. Eh? Mm. Kuna mahali utaenda ukute miungu za mwenye hapo. Sasa miungu za mwenye hapo utapeleka wapi hizo miungu? Unajua kuna miungu za kutupwa mahali. Lakini kuna miungu za mtu anajua ziko mahali fulani. Na baadaye ukikaa kama ukienda uingie kwa nyumba yenye iko na karumu Kenya akafugua bwi sana. Ni kumu kafuguru ya hizo nyumba makubwa masero. Kanyumba kanafugia mahali kona mlango iko hapo. Haifugua bwi. Iko hapo. Ani mwenyewe tu kufugua na nini na nini. Hiyo kanyumba unataka kuomba ukua hapo ni nini na kuaga hapo ndani. Sababu kuna watu uliza mambo ama mabitu, majini na nini na zinawekwa kwa manyumba hizo. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema hivi, ulimwenguni wa roho unafaa kujua wakati wa kushuka. Haleluya. Amen. Na wakati mwingine hatushukishangi kwa ubaya. Hapa mshike vizuri. I was a bishop one day. Mimi nimeyo day niwa kama bishop.
Pitia hiyo mafuta nikapitia mambo magumu. Wakati Mungu alinikumbuka na kuja kwa maisha yangu tena, nilishuka nikawa reverend. Haleluya. Amen. Yemi. Bwana Yesu asifiwe. Hii church Emmanuel wakati mmoja nilikwambia sasa hutahubiri tena, kaa pale nyuma ya kanisa usitoroke church. Kuna Kenya naangalia, kuna Kenya Mungu anakuangalia. Kuna kushuka kuzuri. Hata Jeremia aliabua shuka kwa mvinyanzi wa nyungu, shuka na huko, ukaone huko venye wanafanyaga na hizo machini. Shuka na huko, tena unipa kuna kushuka kuzuri. Kuna kushuka kunaweza onekana kama ni madharau iko pale, lakini kuna Mungu sana. Haleluya. Mimi nilijua mimi siwezi kuwa bishop. Hata lepo yangu nilikuwa nimemwagurua mafuta ya kunimaliza. Kati Mungu alinikumbuka nikashuka chini. Kutoka yao bishop nikawa reverend na sasa inakuwa kana furaha. Watu wengine hata wananiitaka bishop sikatai kuitwa mtu akita. Bali ya bishop huwa ninafurahia sababu nimeikuwa hivyo. But wakati ulikuja nikashuka nikawa reverend na sasa ni mchungaji kwa TV. Kuna wakati unaweza futwa kazi na sababu ya Mungu. Ini. Anaweza sivile. Ini. Kuna wakati unaweza patana na mambo sababu ya Mungu. Ndio awe na mwanzo mwema na wewe. Na wewe maisha ndio akuude na njia fulani. Bwana Yesu asifiwe. Alishuka, aliabua shuka upezi. Ni Mungu ni Yesu anamwambia maneno. Na Yesu alikuwa anataka kula kwake. Kwa hivyo ni vizuri kupenda Yesu akule kwako. Haleluya. Alikaga watu wako na Yesu ndani wanakula kwako. Watu wa Mungu. Alikaga hawa watu wameokoka. Wanakula na Yesu ndani. Nitakuita Yesu na mwili. We call Jesus. As we eat, Jesus eat. As we drink, Jesus drink. Niliita watu kwangu baba yangu akiwa na shida ya tumbo, nikawapea chai na mikate ya brown. Jioni hiyo baba yangu akapona. Nitaeni. Jambo ya kanisa ni watu kupeana mali kulive. Ni watu kupea kinaelija mikate yao. Yeni. Kikaa na mikate yako hapo na kukaa utuiti kwako, wewe unatuambia unataka kushinda mashida na uvupi wako. Bwana asifiwe. Kama huyu Julia jioni leo kuna uvupi unamuondokea, unamuondokea leo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hii lazima Yesu umuitishe kwako. Haleluya. Ndio kupitia wewe wageni wakuje hata wao wapitiwe na Yesu, maisha yao ibadilike. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio ndipo kama ameitisha ushirika hivi karibuni. Muulize kama ameitisha ushirika. Uko na uvupi? Uko na maisha magumu lakini mtishi ushiriki. Kwa nini? Itaisha Yesu kwako. Hawa watu wakuje kwako. Wakuje wakule na wakunywe sababu hapa pia tunakula leo jioni. Tutimwa utalete. Julia niwe tulia. Tutinoka tuifasti. Dio tukule mashida ya Julia imuodokea maisha? Maisha ni. Kwa hivyo wakati unakosa kutuita. Mizo radio tena ya wakufero. Sipumba itama ikitare kiyo tukitara amene kani yatea. Ukifika mwisho itana. Kuna kumekuja pastor kwetu juzi. Kamwambia nikaona anataka kuteremka stairs, nikamwambia wewe usizuke. Nikamuruza kwa nyumba. Nikafanya kule na kunywe. Kukura tu na kukunywa. Alafu tukaachana, si kwenda masaa mengi bila kupokea muujiza wa elfu mbili. Amen. Ngoja nikuambie Kenya hii kuenea hakupa mikononi mwa kushinda kwa milima mingi. Oh kwera ko. Unaona wengine wakikupia na hapa kanisa fulani Mombasa. Elijah anatuonyesha simple mathematics. Hayana megaterio. Udie kulole gabe. Mkate ulipokuliwa, asikabadilika. Ongoro ya ndugu wangu tania kuota kama uko hapa na unakosaa kupitana shida kwa sababu huna sufuria ndo yake gea. Sina sufuria utaipata. Sina nini utaipata. Ita watu kwa hata kama watakalia suru koja wakuje. Hata kama utawapea maji bora wafike. Haleluya. Let them arrive there. Heni kile boika. Hindi. Ndio tukae na kanisa sadi. Wewe kudu na ukinywa teru. Ntoka. Sasa sio gevi hivi karibuni. Mwaibie mwana hivi karibuni. Hebo utohei doktori. Haleluya. Sakaya wakashuka haraka. Kwa hivyo Sakaya wa Kenya. Anafaa kuwa amesuka tayari. Haleluya. Yeye amekatalia juu ndio sababu tunapata mashida. Amekatalia juu Sakaya. Ni kimuti kitakatwa. Nimekwambia kimuti kitakatwa. Kimuti ni mahali mtu anakaa. Hii sinaona pana bisho. Kuna watu wanasema tutaenda hapo. Tutaenda. Nafikiri kabisa hata